Leo hii kila maagano yaliyofanywa kinyume na mimi leo inavunjika. Leo inavunjika. Leo inavunjika. Leo inavunjika. Just watch. Just watch. Just watch. Just watch. Achilia mkono. Achana naye. Achana. You spirit. You spirit. Come out. Come out. Shaitan. Shaitan. Come out. Come out. Come out. Come out. Come out. Devil worshiper. Come out. Come out. Come out. Come out. Yeah? Atene. Wendy. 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 Fungua mguu yake. Fungua mguu yake. Fungua mguu wa shetani. Fungua hiyo mguu. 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 Siende. Wendy. Lazima akufe. Wendy. Tumeangana naye. Eh? Tumeangana naye. Ehe. Umeangana nini? Wendy. Kufa. Ende nime. Hii amefunga mguu, walimvunja mguu lakini atapona leo. Ninasema anapona leo. Ninasema anapona leo. Hii mguu unaiona hii? Hii mguu unaona hii? Hii ni demon. This is a demon. Na inaondoka leo. Sema inaondoka leo. Sema inaondoka leo. Sema inaondoka leo. Sema inaondoka leo. Nimeshika hiyo mguu. Nimeshika hiyo mguu, ninaifungua. Ninaifungua spiritually. Natoa hiyo shindano. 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 Natoa hiyo kuumia. Hiyo roho ya chuma, roho ya uwete. Come out. Roho ya uwete. Come out. Come out. Baba kwa jina la Yesu, na nyorosha hiyo mguu. Wacha lete hii. Hii ndio kitu inamfunga. Hii ndio kitu imemfunga hii. Lete. Lete. Kula. Wacha kule. Wacha kule. Wacha kule. Nataka kuona akikula. Uma. Hiyo chain hiyo. Hiyo chain. Toa. Toa kwa mdomo. Toa haraka. Toa. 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 Inua juu. Inua hiyo chain. Lete. Lete. I command you. Lete. Lete mara moja. Lete. Lete hiyo chain. Lete hiyo chain. Lete. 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 Chukua hiyo chain. Unafikiri unaweza kufungua ovyo ovyo? Fungua kama wewe ni mwanaume. Si ufungue. Si ufungue hiyo mkono kama wewe ni mwanaume. Yeah? Si ufungue. Just watch my brother. Just watch. Kabla hujaongea kuhusu Jeremiah, ongea ile kazi anafanya. Kwa jina la Yesu, huyo haisi fungua hiyo mkono, lakini anointing itafungua. Kwa jina la Yesu. Kubali ukiwa utalala na mimi. Siezi. Yeah? Siezi. Uwezi. Kubali ulala na mimi. Yeah. Ni kufanya milionea. Mimi? Eh. Yeah. Eh. Umelala na wangapi? Eh. Umelala na wangapi? Wengi. Wengi. Sana. Yeah. Sana. Umekamata huyo mara ngapi? Mara mingi. Yeah. Eh. Bwana mtumia. Umetumwa kufanya nini kwa kanisa? Umetumwa kufanya nini kwa kanisa? Nataka kulala na wewe. Mimi? Yeah. Kulala kwa aina gani? Nataka kulala na wewe. Kulala kwa aina gani? Kubali. Yeah? Kubali nilale na wewe. Ndio. Nikufanye milionea. Unifanye? Milionea. Kulala na wewe. Yeah. Wapi? Hapa. Kwa kitanda? Kubali. Kwa kitanda? Yeah. Ama kwa barabara? Sijali. Yeah. Hapa. Ndio. Hapa. Ulitumwa? Hapa. Yeah? Yeah. Ulitumwa kwangu? Yeah. Ulitumwa lini? Ulituma lini? Inua ye. Ulituma lini? Ye? Yeah? Umetuma mara mingi? Uliambiwa aje? Uliambiwa aje? Uliambiwa aje? Umeshinda wengi. Ye? Yeah? Umeshinda. Umeshinda wengi. Nimeshinda wengi. Sasa mimi nimekuja. Wewe ndio umekuja? Na si mungenitumia mtu mzuri, huyu amevunjika mguu. Si mungenitumia at least mrembo kidogo, huyu amevunjika mguu sasa. Kwanza mimi ndio nakupaye. Ye? Yeah? Hai. Wewe ndio? Nimelala na wengi. Nimelala na wengi. Sana. Sasa umekuja kujaribu? Si kujaribu. Eh. Yeah. Kubali. Uko serious? Kubali. Kufa. Kitu gani wewe? Bila niko smart hivi naweza lala na mtu amevunjika mguu. Hata shetani za zingine huwa anakosea za zingine. Sema ni fire juu ya fire.
Sisi ni wale wabaya. Sisi ni wale wabaya. Habari yako? Simama. Leta hiyo chain yake. Mbona ni mbili? Hii inakaa kama ya nini? Umeshika kwanza. Habari yako? Shida ni nini? Ulifanya aje mguu? Apostoli nilidunga. Kuna watu wenye natembea na wao. Yeah? Kuna watu? Eh. Nilikuwa nafanya na wao kazi. Eh. Sasa nikasema si hii kazi ni ngumu sitaki. Nikaambiwa nikubali niwekewe sindano kwa mguu. Ukakubali? Ukasema? Niwekewe sindano kwa mguu. Sasa nikaweka sindano kwa mguu ikaingia kwa mfupa. Sasa nimefanyiwa operation isaini mara ya tano. Sasa nikachukua nikapewa chain. Ukapewa chain? Mm. Hii. Eh. Sasa nikanini hapa nikashikiliwa hapa hivi. Wapi? Hapa. Umetoa hapo? Eh. Hii. Sasa nimekuambia ni private part. Nimeiona tu hii, nimeiona haka, nikaona nika private party. Nani ameweka kama haka? Wewe umeweka? Wewe umeweka haka? Uliwekwa kwa private party. Hebu shika kwanza. Leta, bwana kustua pastor nione kama. Okay, sasa uliambiwa weke kwa private part. Niliambiwa niweke hapo. Eh. Sasa nikilala na mwanaume haezi jua. Bati kwa tu hapo. Oh, kilala na mwanaume haezi jua. Haezi jua. Turuti nyuma kwanza. Pepo imeongea umetumwa ulale na mimi. Eh? Pasta, ni kitu nimefanya. Eh? Ni kitu nimefanya mara kadhaa bila tukujua. Juu kuna pasta mwingine pia nililalanga na yeye. Eh. Akanini. Akashikwa na hiyo spirit. Akashikwa na hiyo spirit ya usharati. Sani. Sasa ulipokuja uliambua endo jaribu Jeremiah. Si nikikuja tu nayo, najua sasa ndipo nimeshonelewa hapa hivi. Sasa nikikuja nayo. Ukikuja naye? Ukikuja naye unanitamani? Hapana, kuna tu vile nitaongea na wewe hivi juu kuna mtu anapoanga kioo. Eh? Kuna vile unatumia kioo, sasa zile unaangalia tu. Sasa zile utaangalia imani ya huyo mtu utajua. Juu kuna last time nilishaikuja hapa. Eh? Kuna siku nishaikuja hapa. Uh-huh. Sasa venye nilikuja sikufaulu. Nikarudi bado kwa huyo pastor. Venye ulikuja au kufaulu? Sikufaulu. So ukiangalia imani ya mtu utajua. Mm. Eh? Utajua haja, utajua kama anaweza unaweza umwangusha ama uweze umwangusha. Unaangalia tu na hii. Ongea kwa sababu saidia huyo aache kufanya hivyo. Angalia tu na hisa zile utaweka hapa mkono utasikia. Ngoja, nataka hiyo story vizuri. Yaani hiyo mko make private part, alafu uangalie mtu na uishike utajua. Naweza shika imani yake najua. Oh, unaweza shika imani yake. Mm. Mimi umenijaribu mara ngapi? Nimejaribu wengi but mimi nafaulu tu watu wako. Jumi kuna watu wanatuma. Unafaulu kwa watu wangu? Mm, kuna watu natumanga sasa hii apostle ungekuwa na watu wengi. But kuna watu wenye huwa nastopisha kukuja huku. Oh, unastopisha watu kuja kanisa? Yeah, oh, sasa ukituma ulimwengu wako ni kulala na watu ama ni kustopisha watu kanisani? Apostle, mimi hata napeana na mimba. Yeah? Napeana? Napeana? Naweza peana hadi mimba. Hata mimba? Nalala hadi na wanawake. Oh, unalala mpaka na wanawake? Sasa tusikukuje wakati umekuja hii kanisa mara ngapi? Sasa ni Sunday ya pili. Sasa ni Sunday ya pili. Eh? Mm. So Sunday ya kwanza ulikuwa umetumwa kwangu ama kwa watu wangu? Nilikuwa kwanza nimekuja kwa washirika juu. Mm. Sasa zile mtu anaomba nini anasoma Biblia. Mm. Ajifanya naangalia. Sasa zile naangalia simwangalie naangalia mkono venye anaenda. Mm. Sasa nafanya tu hivi mkono na anaanza kusikia usingizi ama roho inamwambia tu atoke aende. Ama roho inamwambia atoke aende. Oh my God. Then kwangu ama wachungaji ama kwaya? Mimi nilikuwa nimeambiwa nikilala na wewe. Ukilala na mimi?
kila na mimi nini nitatendeka? Si already nitakuwa nimesha kupea hiyo spirit jioni kitu nimefanya. Oh, kila na mimi nashikwa na spirit ya usharati. Then, sasa utakuwa sasa kwangu. Oh, sasa wewe sasa utakuwa mkubwa wangu. Kishetani kule. Sasa ulipokuja ulijaribu? Personally nimejaribu watu wengi hata mimi saa zile nakwambia kuna mtu atapita hata tulikuwa tumeshapanga mtu atapita. Yeah? Si tunapanga hadi mtu mwenye anaenda kupita Kenya. Kupita election. Yeah, hizi election tulikuwa tumeshachagua. Mimi naambianga tu bora tu nikwambie huyu ndiye atakalia kiti ni huyu atakalia. Juu la same nilienda kukaa na pastor mwingine. Mimi kwanza hata nilimnaza hakuwa anajua. Nilimwambia tu anipe soda. Sasa zile ananipea soda. Kuna inzi itakuja inaanguka hapo hivyo. Unakupitana na huyu pastor wapi, kanisani ama kwa hoteli? Hata kanisani naingia namwambia pastor nataka kuombewa. Sasa zile ananiombea imani yangu haiko hapo. Mhm. Unamkamata. Ukilala na yeye kwisha. Eh? Hiyo kazi ulianza lini? Apostle, acha nikwambie ukweli. Niambie ukweli. Siku nishai kupe 2016 ama 17 nilikupigia simu nikakwambia apostle mimi nalala na watu sana na kuna chain huwa natumia ukaniambia nilete hiyo chain sasa ni roho yangu ikaniambia red huyu nimeshamshika sasa venye nilikuja hapa si kuja na hiyo chain niliacha kwa nyumba nikakuja nikakwambia mimi huwa nalala na wanaume. Umai kuja ukasema hivyo hapa. Nikakwambia kuna vile huwa nalala na wanaume lakini hiyo cheni au kumeigundua juu ilikuwa hapa hivi ni kitu nilikuwa nimeshonelewa hapa. Sasa nikakwambia mimi huwa nalala na wanaume. Sasa ukaniambia nikuje. Venye uliniombea nikaenda. Kwenda nikakutana na hao watu hapo hivyo. Wakaniambia umefanyaje? Nikamwambia sijafaulu. Kwanza wakanipea nini alama ya mguu. Nikaenda nikafanyiwa operation mara kwanza tena nikaenda. Oh, sasa wakati huko faulu kwangu wakakuchapa. Wakakudunga shindano. Sasa nikaambiwa nichukue sindano nijidunge kwa mguu. Nikachukua sindano. Sasa swali ni kwamba ulituma kwangu ulala na mimi spiritual ama really? Hapana. Really? Nilikuwa nataka nilale na wewe. Nikishala mimi hata nimeenda nini pale pengi. Naenda nini sometimes naendanga spiritual. Na inakuwaje mtu ameokoka umutrick mpaka mlale naye? Hey, unatumia pastor, nini? Sio wote wanaabudu Mungu. Sio wote wanaabudu Mungu. Sasa wewe wakati ulikuja ukajaribu uliporudisha ripoti Jeremiah ulisema niko na nini? Nikaenda tu kwa huyo pastor tena nikamtuma sasa na yeye akatuma mtu. Jua sasa ni wangu. Oh, huyu pastor sasa ulilala naye. Umelala na wangapi hapa Nairobi? Hawanesa. Ni wengi. But see, unaona sasa hii nini siwezi pata ugonjwa na siwezi nini saa zile unapo nini nalala na wewe hiyo nini yenye unatoa kwangu kilala na bibi yako ukimpea mimba huyo mtoto ni wetu. Oh, sasa hii sasa umeka kwa private part umeshonelewa ukilala na mwanaume wewe huwezi pata ugonjwa. Mimi siwezi pata hata ikue nini. Alafu huyu mwanaume akienda kulala na bibi yake unapata sasa huyu mtoto atasaliwa si wa hiyo familia si ni wenu. Wapo, ni wetu. So, juu, sometimes me si ati lazima niende hivi. Yes. Naweza lala na niote na nikwendee kama inzi. Sasa zile unakula inzi itaanguka kwa chakula useme venye watu wanaamini tu. Kumbe mimi nimesha nini hapo sita nini haitakufa utaitupa chini uendelee na hiyo chakula. Already nimesha kunasa. Sasa na katika mfano kama wanawake unanasa aje? Kwanza wanaume mie, wanawake sorry wanawake natumia ulimi. Wanawake natumia ulimi aje? Sasa unatoa ulimi nje ama unalala nao na ulimi? Wewe unalala na wanawake na wanawake sasa unaona nini sasa zile sintakuja sasa wewe utaota sasa zile venye unasikia mtu ameota amelala na mwanamke mwingine. Sasa mimi nitakuja nilale hapo, nikuje katikati, sasa utaota. Yes. Nikuje hapo katikati ni waseparate, huyu ni mweke kando ni chini dipo kwanza na bwana yako, nini na bwana nini. Yes. Kwa hiyo nyuma. Sasa nitalala na yeye nikishamalizana na yeye na iniingie kwa huyu sasa. Nilale na yeye ni mnini na ulimi. Okay, now hiyo kazi umefanya kwa how long? Miaka saba. Miaka saba. Sasa wakati mfano kama leo vile umekuja, wamekuambia nini? Nilikuwa nimeambiwa nikishinda
naenda kufunguliwa hii mguu. Ukishinda. Juu kuna siku nyingine. Sasa ulikuwa umeambiwa leo mission yako ni ulale na mimi? Eh, na ninasa wa shirika. Na unasa wa shirika. Nikaambiwa juu kuna siku nilikuja nikashindwa. Sasa zile nilishindwa nilikuwa na hii sindano bado nikaanguka. Hii mguu ikaangalia hivi nikaenda hospitali nikawekewa chuma. Na si ungewaambia tu siku za kwanza Jeremiah hawezekani. Ama bado uliona kama unanishinda? Sikushinda juu nilikunene tu. Ulijaribu? Na wanaume unakamata aje? Ni kuangalia ama ni kupiga tu story ama ni kuwaitisha kitu? Pastor, mimi nikiongea na mwanaume siwezi shindwa. Ukiongea na mwanaume huwezi shindwa. Lazima utashinda. Juu sapi, unajua mimi nafanya kazi na nafanya kazi ya nyumba, sasa huyo bosi yangu ako chini yangu. Nikimwambia kitu anafanya. So huyu bosi pia wamekuandika umeshaingiza yeye. Ako chini yangu huyo. Umepita na yeye? Sasa mapastors hapa Nairobi umemaliza? Apostle si uongo, nimelala na wengi. Melala na wengi. Yeah. Na pastor hizi kataa, utaanzaji pastor kubali na kuna Mungu? Kuna vile huwa naongea apostle. Sasa zile tu tunaongea na kuambia, sasa nikijua huyu imani yake iko chini. Kwanza utatambua imani yake iko chini. Kwanza najuanga. Unajuanga. Utajua aje imani ya pastor iko chini? Naingianga tu kwanza napiga nini hapo hivyo napiga tu nini. By the time uende, kwanza kuna vile huwa unacheka. Ukishacheka kuna sauti itakuja. Ukicheka uone mtu anaweza cheka utajua. Sasa zile nitakuja nitaanza kuambia kipaste sisikii vizuri. Anasikianga tu mwili kwanza huko nje nitaka nilale tu na wanaume. Sasa zile huu utamuongelesha hivyo anaanza kusema hivyo. Sasa nampea mkono. Nikishampea mkono radio spirit imeshamwingia. Oh, inaingia kwake. Eh, sasa anaanza tu kucheka na mimi. Na atakufuata ama atafanyaje? Aizi nifuata. So umemwachia spirit. Nimemwachia sasa nitakuja baadaye nipe namba yake. Oh, utakuja baadaye kupatia namba. Yes, atanipea namba niende naye. Yes. Sasa zile namaliza kuhubiri na bado niko tu hapo. Already nimeshafunga sasa tu washirika wakisema haleluya mtu asemi yani kama amechanganyikiwa hata sauti haitoki. Na mambo ya pesa? Eh? Ni mambo ya pesa unafunga? Unafanya ulimwengu wa pesa pia? Pesa unafunga pia? Mi wanatoa sadaka. Eh? Oh, uwezi toa sadaka? Eh? Naweza toa ama nikose. Juu nikijua imani ya huyu mtu iko chini, nitatoa sadaka. Ukijua imani. Nikishatoa hizo sadaka, hizo pesa tutachukua. Ukijua imani ya huyu mtu iko chini, utatoa sadaka. Ama tutumie wao watu wenye unasikianga wanafanya unini, ani wanafanya tu vituko, sijui wanakuanga wanaitwa aje. Mtu anakuja anajifanya anatoa sindano kwa mdomo, anajifanya akishika hivi pesa zinaonekana. Already tunamtuma aenda abebe hizo pesa. Abebangi nini? Akuangi na pesa. Anafanyanga kubeba za hao watu. Oh, anabeba za hao watu. He, sasa umefanya hiyo kazi miaka 7. Umefanya miaka 7. Sasa ulikuwa umeambiwa leo utafaulu? Nilikuwa nimeambiwa nikifaulu naenda kutolewa hiyo sindano na niwekwe nini na nianze kutembea. Aanze kutembea. Sasa vile hujafaulu sasa sidiwe ni kwisha. Kwanza ile siku nilikuja hapa Thursday ukasema huyo msichana ako na mapepo mingi. Niliona tu kwanza watu wakikuja niliwaona wakiwa wamesimama huku na huku. Wakati Thursday ulikuwa hapa, unajua Thursday alikuwa basi kumuombea. Nikasema aende huyo ako na mashetani mingi sana, akae kule kando. Ulisema. Sasa venye ulisema na hao watu ni kwa roho nikasema tu kwanza mumuongeleshe. Asifanye venye huwa anafanya asinishike. Sasa venye nilikaa hapo hivyo nika ukaniambia uwezi niombea nikuje Sunday. Unakumbuka nikimuinua hapo wale walikuwa badhasi? Unakumbuka tukibambana naye akiwa pale? Nikasema amuke, akiamuka anaamuka anajifanya sana. Nikasema arudi hapo, nikamwangalia nikasema sitakuombea wewe. You remember my wife, kile tuliona sasa unaweza kudhibitisha Thursday usiku kile tuliona. Hata ndio hiki. Jambo la kwanza warudishie ripoti.
waambie umeshindwa. Na ya pili waambie mimi ni wale wabaya. Apostle si uongo. Juu kuna siku ingine nishaienda hapo hivyo kwa pastor nani. Usitaje mtu. Usitaje pastor hapa. Taja tu nilienda kwa pastor lakini usitaje jina. Aha, ukaenda kukawa nini? Nikaenda huko nikachukua nini yenye nilikuwa kuna pete nilikata hapo hivyo ilikuwa full zinakuanga mbili. Sasa nikakata moja nikatupa hapo kwa choo. Kwa choo? Kwa huyo pastor? Venye nilienda kwa choo na akasema huyu msichana apewa mkate na chai. Akapewa mkate? Nipewa mkate na chai. Akaambiwa achukue namba yangu. Akachukua namba yangu akanipigia akaniambia nikuje niombewe. Sasa sikuja. Tena baadaye nikarudi tena nikakata hii nikatupa kwa choo. Yaani visirani. Sasa hii kutupa visirani ndio? Yaani hakuwa na visirani mingi makeses wamwekelee kile kitu. Wamwekelee kila kitu. Sasa wewe ndio unasababisha makesi yaandamane na yeye. Uliambiwa ukikata unatupa hapo kwa choo. Ha? Na hapa kuna ile umetupa kwa choo? Sijai kuja sana sana. Oh hapo hujai kuja sana sana. Ndio ulikuwa umekuja kwanza. Yuna mkono sema sisi ni hatari. Mi nakwambiaga kabla wajaunda yetu iliundwa. Kabla yao ijaiva yetu imeiva tayari. Sasa hii chain ulikuwa umeambiwa aswa hii ni ya nini? Kazi yake ilikuwa nini? Hii nilikuwa nikuje tulale na wewe. Oh hiyo ulikuwa umekuja sasa ukinikamata tulale na wewe. Hata ningelala na wewe ningetembea nikienda. Oh kama ungelala na mimi ungetembea ukienda. Na ukade walikutuma uliona kama unaweza ukiniangalia? Hata sijui. Hey. Sisi tulikarangwa kitambo. Sisi ni wale wabaya. Sema amen. So sasa uliambua leo ulikuja Thursday bio ulikuwa unataka kujaribu. Thursday ningekukubali juu ilikuwa imesemekana. Juu unajua sasa wewe si kama watu wengine. Juu kuna venye apostle huwa tunajua watu wa shetani na wenye si wa shetani. Oh huwa mnajua. Tunajua eh. So ukiona sijaenda kwa hiyo chachu jua watu ni wetu. Na ukiona nakuja huko. Oh sasa hiyo kanisa nasema ulikuwa ukaweka kitu kwa choo. Kanisa zenye nimeenda. Hao ni watu wamenenia hapo huwa tunaona sura zao. Hao ni watu wa Mungu. Hata usikuwezi tuona. Hao ni watu wa Mungu. Ngoja, yani kanisa umeenda ni ya Mungu. Nakwambiaje? Eh. Kanisa yenye unaona tunaacha kwenda. Hao watu tunashiriki na wao. Oh. Na ukiona nafanya juu chini nikuje hapa. Yes. Wewe ni mtu wa Mungu. Oh, oh okay. Yaani ukiona wewe unakuja hapa unajua sisi ni watu wa Mungu. Lakini wale mmeshakamata mna haja kwenda mnashiriki na wao. Tunawashika tu tukiwapeleka makanisa unaona watu wamejaa. Tunawashika tu tukiwapeleka. Juu hapa tunajua watafaulu. Sasa zile mtu anaenda huko hakuna kitu atapata. Atakuwa anatoa tu sadaka. Oh kule wanajazana tu ni kelele tu ni kelele hakuna kitu. Juu already tunakuanga tumetuma kila mtu. Oh. Na kuna vile mnaingiza pastor anaanza kuwatumikia nyinyi. Kupitia pesa. Sasa tukitaka kujua mtu anataka pesa bora tu si tupate damu. Hiyo ndio. Sasa mtakamata aje pastor na pesa? Anakamatwa aje? Pesa kwanza pesa ndio huwa zinakamata mtu if you don't know. Ehe. Unafanyaje? Unachukua hiyo pesa. Mm. Kuna vile huwa tunaandika kalamu hapo kwa hiyo pesa tunaandika. Mimi kama ni Sharon yes. Naweka S. Sasa nitachukua hizo pesa nikuje nikupe. Yes. Sasa zile nakupea hiyo pesa huu utaenda kununua kwa huyu, huyu na yeye apee huyu. Upi ani zinaenda tu hivi zikiambukizana pesa zikienda. Na basta akianguka mtu atajuaje? Sasa mfano kama wote wamejazana hapa ni washirika. Mtu atajuaje ule pastor ana Mungu, Mungu ama amekamatwa na nyinyi? Na nene tunajuanga sasa dalili ni nini? Yaani dalili anatembea polepole, ni mwembamba, ni mfupi, ni mnono. Dalili ni nini tunaanza tukajua huyu mtu labda ametembelewa? Because wewe sasa umekuwa kwa hiyo ulimwengu. Ana ukitaka kujua huyu pastor ni mtu wa Mungu ama? Si mtu wa Mungu. Eh. Hajisikuelewi. Sasa wale pastor wenu, wale mmekamata na mnapeleka watu huko makanisa. Mtu ameokoka atapataji kujua ule mtu yako na mchiwa ana Mungu? Tunajuanga. Tunajuanga kwa kuongea. Kwa kuongea kwake? Mm. Anaongeaje? Yaani anaongea ni kama yani ana kwanza acha nikwambie
sazili ukitaka kujua mtu anaanzanga kuhubiri akirukaruka yani ili ajifanye yeye ndiye anajua Mungu sana. Lakini ujue huyu mtu ana Mungu. Kuna vile huwa anawatumia nyinyi wa shirika. Na upate yeye mwenye anamfuata yeye anamjua Mungu na yeye sasa mwenye huyu sasa si wewe huyu anakujua unajua Mungu. Wewe haujui Mungu, yeye ajui. Yes. Sasa wewe unajua Mungu, wewe haujui Mungu, yeye anamjua Mungu. Sasa huu utakuwa unaruka unafanya sijui nini vitu zako tu. Sasa zidu nasikia watu wanaanguka. Kuna vile pia sisi watu tunajimanini hapo hivi. Pia kuna vile mnaangusha hata. Tunaleta nguvu zetu sasa tunaanza kunini ndio hao watu wajua wa huko nje wajua mtu ako na powers. Oh. Na sasa ni wenu. Huyo mtu ni wetu tunajuanga. Na mnakutana naye wapi baadaye? Si akimaliza kuna vile huwa tunajuana. Kwanza mtu anarudisha nini zake sasa mnaanza kutembeleana mna discuss. Sasa kesho tukienda kwa huyu tutafanya hivi. Sasa ukisema leo ni siku ya watu kupona wenye yani viwete watembee. Watatembea na wakishafika nyumbani tena mtu anakuwa venye alikuwa. Watu wanatoka all the way from Mombasa, Tanzania wanakuja wanakombolewa. Sasa zile wanamaliza kukombolewa unaenda kwa nyumba. Wanarudi tena vile vile. Hivyo hivyo. Yaani wewe ujue huyu mtu ameponya kiwete akatembea. Sasa wakati ulikuwa unatumwa kwangu, kule wananiona aje? Kule kuzimu. Si ndio alinituma juu anajua unamjua Mungu sana nilikuwa nimetuma mimi. Apostle mimi ufanya kazi mingi. Na naaminika. Sawa alikuwa ananijua juu hakuna kanisa sijatembea huko Nairobi ni hapa tu nimeshindwa. Na hakuna mahali hujashinda? Mimi sishindwani. Apostle as long as niko na hiyo chain siwezi shindwa. Ukiwa na hiyo huwezi shinda. Hata nikitaka kulala last time niliambia huyo pastor kubali nikwambie kitu. Hata mimi najifanya pia mimi najua kutabiri kwani? Watu unajifanya unajua kutabiri. Sina tabiri tu nakwambia hivi. Kama la same nilimwambia Uhuru ndiye atapita. Ukamwambia Uhuru atapita. Atapita. Yeye ilikuwa imebaki siku 17. Sijui 17 ndio kura ipigwe. Yeye ndiye alikata. Sasa hiyo ulimwengu kule mnafanya hapa Nairobi mko wangapi? Wenye tunajua wenye ndiko na wao ni milioni 3 but mimi am number 3. Wale unajua ni milioni 3. Lakini wewe ni Number 3 juu, kuna majina huwa mnapewa ukinini ukifaulu ni ukifaulu, sasa katika milioni 3, wewe ni number 3. Sasa mimi nikamaliza number 3. Sasa, wewe sasa kule wanakuita jina gani? Kamaliza. Ha? Kamaliza. Oh, kamaliza. Hii, kweli. Inua mkono sema, Yesu asante. Kwa kutulinda. Unajua hii kitu kabla hajatokea, si tuliona Thursday. Na by the way, my wife ndiye aliona usiku Thursday, after kutoka hapa. Tukashangaa, tukaangalia kitu. Hata Friday, tukaulizana na my wife asubuhi. Itakuwa namna gani? Tukaona, tukanikamwambia, wacha niende, tutajua the way to do. Na kukamata watoto, mnakamata watoto aje wa viongozi. Sasa apostoli tuna watoto tumekamata unasikia mtu anasema mtoto amepotea kama sawa watoto wadogo tunaenda mimi nachukua sura yako so ukienda kuchukua mtoto utajua tu mtoto ni wako sasa mtoto atajua wewe ndio mzazi kumbe nimeshachukua sura yako kuna vile naweza chukua sura yako na anapotea sasa wewe uko kwa nyumba mimi nimechukua sura yako nikuje kwa shule nichukue huyu mtoto sasa mtoto sitampeleka huko atapotea tu akiendanga huko juu tumeninia na kama sasa washirika kutubia roho ya usharati watashikwa naye kwanza hawa sasa ndio rais. Hao ndio rais hao. Na unakamata aje sasa unawarushia aje maana ya pastor umetuambia hii nyingine unawarushia aje? Nitakuja kwanza saa zile anasoma Biblia na mimi hapo kwa mkono naandika all perish. All perish. Yote ipotee. Ani sasa zile wanasoma mimi nitajifanya tu namwambia anaweza muongelesha tu venye unasema habari yako mzuri sasa zile unasema hii habari yake yani sauti yani already umeshamnasa ama umsalimie kwa mkono ndio maana unaonanga mtu akienda kanisa wanasema asisalimie mtu sasa zile unasalimia mtu juani umesalimia nani sami utanisalimia juu nikitaka kwenda kwa nini sasa venye nilikuwa nataka kwenda kwa kanisa nyingine nilipanda gari mimi nikipanda gari hiyo gari inaja hata kama ibebangi as long as niko kwa hiyo gari lazima ijae itajaa na sasa kama mfano kama hapa umekuja hapa asubuhi ulijua kwamba utakamatwa wanaweza kuambia kwamba utashindwa uwezi mimi nilikuwa nimepewa onyo ulikuwa umepewa onyo onyo ulikuwa umepewa onyo aje
Nikifika tu nikose kufaulu naweza kunini, sinaenda kunini, naweza kufa ama bado niendelee kukaa kiwete. Sasa na mimi nilikuwa nimeambia, sasa unajua sasa hao ni wadogo wangu wananipea masharti juu kufaulu. Nimekuja hapa nimeshinda, ukiwapelekea story umeshinda hawataki kuelewa. So sasa ulikuwa umepewa onyo leo zibo faulu. Utakuwa kiwete ama ukufa. Ama nikufa ama nibaki tu hivyo nisiai tembea. Nishindwe tu nikifanyiwa operation juu sasa hii ni operation ya 5. Hii ni operation ya 5. Na bado niko na vichuma Sinakaa tu hivyo sasa. Sasa umefanyiwa operation ya 5. Hiyo ulifanyiwa lini? Hii nimemaliza nimefanyiwa mwezi wa 10 tarehe 9. Mwezi wa 10 tarehe 9. Umewekwa chuma? Umewekwa chuma 3. Umewekwa chuma 3. Umeolewa? Sijaolewa, ndipo nimeambiwa nikifikisha 27 years naolewa. Kati sana nikiolewa au watoto nikizaa watoto wanachukuliwa. Badala nipeane wazazi na peana. Kwa sasa ukiolewa, ukizaa watoto wanachukuliwa. Hebu inua hiyo mguu kidogo. Sasa unasikiaje mguu? Sasa nashangaa. Nashangaa tu. Unashangaa? Nani yako na chain? Wewe uko na? Mko na? Hii chain. Mama, mko na hii? Hii si ya shingo pasta, acha kushika shingo hii. Yeah? Sasa hii kazi umeangusha mapasta wengi. Na wakati ulikuwa unatumwa kwangu kuna kitu nimekuuliza na hujanijibu. Walikuambia Jeremiah ni nani? Apostle nakwambia ukweli. Hata wenye wananitazama, najua watu wangu wanajua nimekamatwa. Sasa zile nakuja, huu mtu tunajua, nimekuambia kama wewe mtu wa Mungu tunajua. Wewe tunajua wewe ni mtu wa Mungu. Sasa nilikuwa nimeambiwa nikifaulu nilale na wewe, nitakwambia nitakufanya milionea. Pesa zenye utataka kila kitu utafanya na washirika nitawaleta kama wote. Si umesikia hapa pepo ikisema, ukilala na mimi nitakufanya kuwa milionea. Lakini process ya kulala ni ngumu sana. Utoe nguo, utoe kiatu, utoe socks, fungue nzifu, utoe shati, ufunge mlango. Hiyo process ni kubwa sana jameni. Hiyo process ni kubwa sana. Kwanza safari ya kwenda, kwanza mnaenda wapi? Ya pili ni rumu. Ya tatu kufungua nzifu. Ya tatu kutoa loni. Ya nne, baada ya hapo, hata ukienda nyumbani unaenda kama nugu, ukijua nguvu zako zote zimeisha. Sema power. Baba, katika jina la Yesu, kila mapepo yaliyo juu ya msichana huyu, wewe uliotumwa na uliyevunja yeye mguu yake, sasa ako kwa Yesu. Nimekunasa wewe shetani, roho ya baharini, nimekunasa. Anza kuchukua mizigo yako, chukua mizigo yako, chukua mizigo yako, chukua mizigo yako, chukua mizigo, chukua mizigo, chukua mizigo yako, chukua mizigo, chukua mizigo yako, chukua mizigo yako yote, chukua mizigo, chukua mizigo yako yote, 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 chukua mizigo. Chukua mizigo yako. Chukua mizigo. Chukua mizigo. Chukua mizigo. Chukua wenzako. Chukua wenzako. Ngoja. Ngoja. Huyo. Huyo ni mkubwa wake pia. Leta huyo. Hao ndio walikuwa umetuma kushambulia. Sio huyo. Yo? Chukua hiyo. Ndio hapa. Ni hawa. Ni hawa hapa. Ni hawa. Nini? Sio chukua hawa ni wenzako. Hapana. Hapana. Kufa. Leta huyo. Nakuwa nasema huyo. Leta huyo hapa. Toa huyo hapa. Chukua. Chukua hiyo. Chukua hiyo. Chukua hiyo. Shika. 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 Aya, toka asha, toka asha, toka asha, toka asha. Tokeni, tokeni. In the name of... Kwa jina la Yesu, I set you free. Amuka. Na wewe,
I set you free. Shh. Amuka. Amuka marabaja. Kujeni hapa. Oda. Amusha wa njene. Amusha wa. Amukeni hapa. Kujeni hapa. Simama. Simama, simama, simama. Simama hapa. Haraka. Oda. Kujeni hapa. Saidi huyo. Habari yako? Sir. Unasikia hii sasa mwili? Sikia vizuri. Uko sawa sasa? Eh? Sikia tu. Eh? Sikia tu hapa kwa kitu. Unasikia? Sikia tu hapa hivi kwa hivi. Hapa bakona? Nasikia tu yani vitu zikitoka. Ni kama kitu nataka kutoka. Ni kama kitu nataka kutoka. Si umepona tayari. Sasa mapepo imeenda. Sasa hiyo kazi utaacha. Mm. Yeah? Nataka tu niombe yani nipate tu mwanaume nielewe. Si kupata mwanaume, kwani umekuja hapa kwa sababu tu ya kulala? Kwanza uokoke mtumikie Mungu. Wewe umezoea kulala na watu, piga magoti kwanza. Piga magoti hapo uokoke. Nyosheni mikono tukomboe huyo. Huyo akikombolewa kisha. Inua mikono juu. Sema Bwana Yesu. Yes. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Hii mic pastor hainifurahishi kabisa. Ama ni vile hao wawili wako hapo. Mmoja keti chini basi ndio upate hiyo mic ziko sawa. Sasa sasa tuwezi shinda tukiongea kitu kimoja kama watoto. Eh? Yeah? Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Nisamehe dhambi. Nisamehe dhambi. Nisamehe dhambi. Nisamehe dhambi. Na makosa. Na makosa. Shetani. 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 Msemeni, semeni shetani. Shetani. Aya sema shetani. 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 Msemeni sema shetani. Shetani. Sema shetani. Sema shetani. Just watch. Maana unajua wanamfunga azije akawaacha. Sema shetani. Sema shetani. Shetani. Sikutaki. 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 Niweke kamba tena. Shetani. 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 Sikutaki. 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 Ngoja uone. Ngoja. Take tulia tu uone. Baba, kwa jina la Yesu naweka maneno ya Mungu ndani ya mdomo huyu akiri kama wao hawajui. Sema shetani. Shetani. Sikutaki. Sikutaki. Kuanzia leo. Kuanzia leo. Nimeokoka. Nimeokoka. Navunja kila maagano. Navunja kila maagano. Naweka maneno tena. Niweke. Sema navunja kila maagano. Sema navunja kila maagano. Sema navunja kila maagano. Sema haraka. Sema navunja kila maagano. Navunja kila maagano. Niliyoweka na shetani. Niliyoweka kila. Kuanzia leo? Kuanzia leo. Nitamtumikia Mungu. Nitamtumikia Mungu. Shetani. Shetani. Kwenda kabisa. Kwenda kabisa. Kwenda kabisa. Kwenda kabisa. Sema kuanzia sasa. Kuanzia sasa. Yesu. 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 Andika jina langu. Andika jina langu. Kitabu cha uzima. Kitabu cha uzima. Wewe ni mwana wa Mungu. Wewe ni mwana wa Mungu. Na ulikufa. Na ulikufa. Na ukafufuka. Na ukafufuka. Ninaamini. Ninaamini. Jina lako. Jina lako. Simameni tuombe huyo. This is a very big mission tumefanya leo mbele za uso wa Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu. Baba, naweka msichana huyu mikononi mwako. Mwinue kidogo. Naweka msichana huyu mikononi mwako Bwana. Naondoa kila roho iliyowekwa kwake. Nimeweka kirauni hapo. Nipatie mafuta hapo kidogo. Nipatie mafuta hapo kidogo. Nimeweka kirauni. Naweka, nataka kuweka alama kwake. Hawatamuona. Sema hawatamuona. Hawatamuona hata kidogo. Naweka alama kwako ya msalaba. Mwinue hivi kichwa. Ya hivyo. Naweka msalaba kwake. Hivi na hivi. Hawatamuona, and I set you free. Amuka. Hata mguu imepona sasa. Nimeambiwa imepona. Amuka. Nimeambiwa imepona. Toka hapa tembea. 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 Kuja. Kuja. Mguu imepona sasa. Kuja. Naona ime. Kisha. Iyo kisha. Njoo hapa. Uko na chochote walikubatia iko kwa nyumba. Wache hiyo chain. Pete. Pete.
uilete hapa. Sawa? Ulipewa pete na kitamba? Nilipewa kitamba, andika shift ya kufunga hapa. Ya kufunga, na pete? Pete ni ya kufani, kitaka kusalimia mtu. Kitaka kusalimia mtu unavaa hiyo pete. Sasa wewe ni wa Yesu. Hiyo takataka zote zimeenda na nimemfunika na damu ya Yesu. Sema amen. Sasa hataona. Na hata mtumikia shetani kuanzia leo. Kuanzia leo atamtumikia Bwana Yesu. Amen. My brother and my sister. Ulimwengu huu ni ulimwengu tofauti na ule umezoea. Wanaweza wakatuma mtu na wewe kwa mawazo yako unaweza fikiria ni story. But ndio sababu unasikia watoto wanapotea, unasikia mtu ameanguka na gari. Unasikia bwana ameacha bibi, ameenda kwa usharati. Unasikia bibi ameacha, ameenda. Unaweza kujiuliza nini inaingia mtu? Ni maroho kama hii. That's why nakwambia chukulia maisha ya kiroho very serious. Mungu atembei na watu wako kwa mwili. Mungu anatembea na watu ambao wanatumiwa spiritual. Muniombe sana kwa sababu hii kutumika natumika na Mungu. Wengi hawana furaha. Lakini mimi nakwambia hivi. Simba anakaanga msituni na anakaanga na nyoka. Anakaa na ndofu. Simba anapita tu hapo katikati. Na hakuna kitu anaweza kufanya simba. Tutakaa tu na wao. Na tutasurvive. Tukitumia jina la Yesu Kristo. Hatuwezi tukama. Hatuwezi tukama. Tutakuwa katikati yao. Tutajenga nyumba. Tutanunua magari. Tutakula mzuri. Eh? Watoto wetu watakuwa salama. Maisha ya watoto wetu itakuwa sawa. Tutakuwa na hela. Tutaendelea kutoa mapepo. Kwa sababu ya kwamba hakuna kitu unaweza kusema ati ni nini wala nini. Let me tell you. My colleagues, pastors, bishops, reverends, prophets. Ingieni kwa maombi. Wewe ndio target. Yesu alisema mchungaji akishikwa, akipigwa, kondoo wanatawanyika. Ninaombea wachungaji wote. Hakuna skando itakayo kushinda. Hakuna skando itakayo kupata. Mipango yao yote tunaitegua. Pesa zote tunachukua zile walichukua. Na nitakubariki mtumishi wa Bwana. Na ninakuombea uwe sawa. Watu wale muna kelele mingi sana katika mitandao. Acha nikupe free and advice. Mna kelele mingi sana. Ada si ati kwangu mko na kelele mingi katika mwili wa Kristo. Ule mhubiri anafanya hivi, sijui yule anafanya hivi, sijui yule anafanya. Sisi hatuongeangi kuhusu nyinyi. Lakini nyinyi ndio mnaongea kuhusu sisi. Kwa nini? Kwa sababu sisi tuko juu yenu, tuko juu sana. Ndio nyinyi wenye dhambi mnakusanyika, saa hii unaingia kwa Facebook, unaanza kutukana watu, unatukana, maana that is your job. Continue. Na wewe uwe tayari kulipia hapo tu mbele. Si kitambo, hapo tu mbele. Watu kama hawa kama watakombolewa, ujui kama hizi roho sitakuja kutembelea usiku. Think kabla hujaongea. Waumbiri tuombe sana. Washirika muombeeni wachungaji wenu. Upige magoti ufunge tu siku mbili kwa ajili ya pastor wako. Mwambie Mungu yule pastor ulinipatia amenitoa pepo. Saa hizi nyongwi, ninamuombea umuongezee nguvu. Maana the moment uko na ule pastor uko safe. The moment uko chini ya ule mchungaji uko safe. So ni wewe uchukue hatua na uamini Mungu na utaona mkono wa Bwana. Sisi hii tuliona Thursday nikiwa na my wife. Tukaamuka tuka discuss na tukasema hapa lazima tujiame. Sunday nitapeana mafuta kidogo. Mtu aseme kidogo. Sunday napeana mafuta kidogo ya kufuruta miunjiza ile unataka. Na tutakanyanga mafuta kuua wachawi na waganga. Kama wewe ni mchawi na unataka kuokoka, Sunday usikuje. Lakini shetani afanye mistake, aachilie mtoto wako utaokoka. Maana yote atakanyanga hapa, murati afike kwa nyumba yako ama hiyo mafuta ikuguze, itabidi takataka siondoke. Unaona wamesemaje? Amekuja kunijaribu. Kunijaribu. Ati aniangushe kwa kulala. Mimi nilifikiri ni kulala kwa blanketi. Nilifikiri ni kulala kwa kitanda. Kumbe ni kulala kimapenzi. Hata nyinyi shetani mnakuanga wajinga sana. Ninyi hata mkiplani vitu simuangalie mnaenda wapi. Simungeenda kwa Inange na wako wengi. Mungu awabariki. Neema ya Bwana iwe kwenu. Bwana asimame na nyinyi. Pale Kitui Bwana awabariki. Kisumu Bwana akubariki. Mombasa Mungu akubariki. Nairobi na vitongoji zake Mungu akubariki.
tunaondoa kila roho ya kishetani haitakuweza. How do you feel now? Uko sawa? How old are you? 22 na elekea 23. Uko 22? 23. Kasi ya nyumba unafanya wapi? Pipeline. Na huyu mama anajua ulikuwa unatembea na bwana yake? Si hata shai niletea waganga wajaribu kunitoa hii sindano na waninene. Amewahi kuletea waganga? Yes, sometimes many. Nani alikuletea waganga? Mama. Mama ni. Yeye analeta waganga watu sindano ajui bwana yake ameenda. Alinitoa tu nikiona si bwana yake, hata tunaezaongea tu bibi yake akiwa hapo but haezi jua. Au mnaongeaje kama bibi yako hapa na ajui? Haezi jua apostle. Mnaongeaje? Sinaongea tu na bwana mimi bibi yake akiwa hapo. Na macho ama sauti? Tunaongea tukipiga tu story yake lala. Oh, akalala kwa kiti. Sasa wende ufute hiyo kazi. Sawa? Ufute hiyo kazi utoke. Maana sasa ukirudi ile kazi, nataka ni kuonye. Ukitoka hapa shetani ya kusawishi, urudie. Ujue kaburi na kumbojea. Siyezi rudi hata hizo nini andika chip na hizo pete na leta. Nataka wende ulete hizo zote. Lakini mimi sikuange na shida. Mradi nimekuombea. Wakikuja kwako, watakufa wao. Wewe sasa utamutumikia bwana. Inua mkono sema atamutumikia bwana. Inua mkono sema atamutumikia bwana. In the name of Jesus. Thank you very much. Enda salama. Enda salama. Enda, mepona sasa. Hey, pakia Yesu makofi. Kumbe mapepo inaweza uwa mtu. Kisha. Mtu aseme amen.